katika makao makuu ya KOTU ni kwamba aliondoka miongo mitano iliyopita ameweza kurudi. Amerudishwa kwa nini? Yapi ameweza kubadilika? Hapa kwa kweli ni mgeni njoo mwenyeji apone. Manake Nate amekabidhiwa cheti tayari kama mwanachama wa KOTU. Ndugu yangu Makorongecha amekuepo, aweze kutueleza labda pengine wameweza kuona kwamba kurudi kwao ama ujio wao ndani ya KOTU utakuwa na faida gani kwa muungano huo. Na Rashid, kama ambavyo unasema, tumeshuhudia shughuli hii ikifanyika muda mfupi uliopita wakati ambapo muungano huu wa walimu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT wakiongozwa na yule katibu mkuu katika chama hicho Wilson Sosion wamepata rasmi cheti cha kurejea tena katika muungano wa kutetea haki za wafanyakazi nchini KOTU. Shughuli ambayo tumeishuhudia ikifanyika muda mfupi uliopita pia ikiongozwa na katibu mkuu wa KOTU Francis Atoli. Lakini kile ambacho kimejitokeza hapa ni kwamba wakati ambapo akizungumza katibu mkuu Wilson Sosion anasema kwamba hii ni hatua ambayo imefanyika safi kabisa kuhakikisha kwamba inawapa nguvu kama chama katika kupigania maslahi ya walimu nchini. Utakumbuka kwamba kwa muda mrefu sasa KNUT imesimama peke yake kama chama cha kutetea maslahi ya walimu, lakini hatua ya leo kulingana na katibu mkuu huyo kuingia katika muungano wa KOTU inawapa nguvu katika kukabiliana na masuala tofauti. Ikiwa pamoja ni kwamba KNUT sasa itapata nguvu ikiwa ni mawakili pamoja na zile fedha ambazo zimetengewa muungano wa KOTU ambazo pia zitaingia katika chama hicho cha walimu. Lakini pia akizungumza wakati huo katibu wa KOTU Francis Atoli pia amesema kwamba ni swala ambalo ama ni hatua ambayo wameifikia baada ya mashauriano ya muda na yakina kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote nchini walimu wakiwa kati yao wamepata zile faida tofauti ambazo zinajiri kutokana na muungano huo. Kwa hivyo ni hatua ambayo mpya wengi ambao wameitaja ama wamezungumza katika kikao cha leo wakisema kwamba itawawezesha walimu pamoja na wafanyakazi wote kwa jumla kupigania maslahi yao, kitu ambacho walisema kwamba ni umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hivyo wakirejelea na kusema kwamba hatua zinapopiwa katika pande zote kama vile kwa siasa wakati ambapo vyama tofauti huamua kuungana na kupata nguvu zaidi, basi pia kama chama cha KNUT kuungana na KOTU imekuwa ni hatua shwari ambayo pia wanapopiga hatua mbele pia wataweza kusaidiwa kufikia zile agenda ambazo wanazifuatilia. Pia Rashid, utakumbuka kwamba hatua hiyo imefikia wakati ambapo KNUT ama kuna ule mgomo ambao ulisimamishwa kortini kutokana na kwamba KNUT haikuwa imewajibika vile. Kwa hivyo hatua hii inapokuja leo pengine KNUT watapata nguvu kutoka KOTU ya kuwawezesha kupigania haki za walimu na hasa katika kufika mbele ya mahakama kutetea haki zao. Lakini pia tutalenga kuzungumza hapo baadaye na KNUT ili tuweze kufahamu. Utakumbuka kwamba wiki hii serikali ilitangaza kwamba wanafunzi 1300 waliweza kupoteza ama hawatapata ufadhili wa serikali katika zile fedha zilizotolewa wiki hii kutokana na kwamba majina yao hayakujitokeza katika ule mfumo wa NEMIS. Kwa hivyo tutaweza kuzungumza baadaye pia na viongozi wa KNUT waweze kutoa maoni yao kuhusiana na swala hilo. Rashid, kwa sasa nitarejea kwako uendelee kutupasha. Naam, shukrani sana bwana Makorongecha kwaweza kutueleza kinachoendelea katika makao makuu ya KOTU ambao tumeweza kuona kwamba KNUT tayari wameweza kukabidhiwa cheti chao.